Oh no. Oh my Lord. What? Oh, God. I really mean this is a lot. Oh no. Oh my Lord. What? Oh God. I really mean this is a lot. So huku maji imejaa, watu wanalala juu ya mabati, unacheki hawa, wamelala juu ya mabati hawa. Unacheki, wametuna tu vizuri juu ya mabati. Wengine wako juu ya mabati huko, tumekula na njavi kuanzia saa 9. Haa, ni watu wamekwama kwa mabati juu ya mvua hapa. This is the situation in Kahawendani. There are some people already missing. Kuna watu walionekana wakibebwa na maji, but there was little that people would have done. It was getting late. And unfortunately, hii maji inaenda kama umeme with a very high speed. So hawa wamelala hapo juu ya mabati ya nyumba. Since wakijaribu tu kumess kidogo, wanaenda na hii maji. So hawa, hii ni familia imelala nje hivyo. Hawa melala hapo. Kuna usaidizi so far wamepata. People are stranded juu ya manyumba ya mabati hivyo. So wanakaa hapo mpaka wapate usaidizi. This is the situation. This is the effect of kufungulia maji ambao ni ya dam. This is the effect. So this family, unfortunately, they have to stay there. Lazima wakae hapo mpaka mtu akuje awasaidie. Wako tu juu ya mabati, hawana story. Ndio wale wamelala, unaona vile wamejifunika. Wamelala kwa hizo mabati from yesterday. Toka hii maji wakati ilianza. Hivyo ndivyo hii familia imekaa hapo. Hakuna place wanaweza enda. Huku hii ni maji inaenda kuenda, unaona how strong it is. They have no choice. Hao, hapo ndipo wamekaa. Opposite kuna mto. Kwa nyumba yao unaona vile maji inaenda haraka. So wako tu kwa hizo mabati wanangoja usaidizi. As usual, nobody cares. That's our country. I wish hizo chopa tunaonanga zinaweza kuja tu zirescue watu kama hawa. Huu ni mtu labda ameandikwa job mahali. Boss wake labda anamngoja. Hajakuja, hajachaji simu, imepoa juu stima ishakatika. So wako tu juu ya mabati na watoto wake na bibi yake. Wanakaa juu ya mabati. Na ikareta mabati hivyo. Kerea wewe ukaweka. Hapo ndipo wamelala usiku mzima. This is the situation. Hawa wamekesha hapo juu ya mabati. Ndiyo, acha ni zoom waone. Mnawaona wako juu ya mabati. Unaona maji vile inaenda huko chini. That is the situation hapa Kahawendani. This is how things are right now. Unawaona? So there are people who are confirming that waliona watu wakiscream wakibeba usiku na maji. Najua wajui kuswim, the only thing they could do, walishout tu, watu wakaenda tu wakienda. So we are very sure we might be missing people after this. This is the situation in Kahawendani. We really need help, by the way. This is terrible. This is a family that is trapped juu ya mabati. Na watakaa tu hapo mpaka mvua ishe. This is the situation here. Mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya.
things are not looking so good. This is Kahawa ndani. Ukiona huku utaona hizo hizo manyumba zote. Huku ni Kahawa. Huku ni Kahawa ndani. Huku ni kwa mtu. Unaona? Huku ni kwa mtu ndani. Hizo wenye unaona. Hii ni boma ya mtu. Hii ni boma ya mtu. Hivyo venye unaona huku. Unaona hiyo maji? Hii ni boma ya mzee. Hii ni nyumba ya mtu hii. This is someone's house. Hawa kwa mabati wamelala hapo kutoka jana. Hakuna mtu amewasaidia. From yesterday wamekuwa tu juu ya mabati, wamelala hapo. Wamelala hivyo venye unawaona. Hawezi toka hapo because watabebwa na maji. So they have to stay on those mabatis. Hawana choice. Na the only way unaweza rescue it, it's either you have a boat, kama ile ulikuwa unaulizwa ukichukua huduma namba. Kama una boat, hapa itabidi tu helicopter. Ndio mtu ndio hawa watu wakuwe rescued. The only way they can be rescued from these floods. So hawa wanakaa tu hapo juu ya mabati zao tu wachill hapo. Mpaka usaidizi ukame. So huku maji imejaa, watu wanalala juu ya mabati, unacheki hawa wamelala juu ya mabati hawa. Unacheki, wametuna tu vizuri juu ya mabati. Wengine wako juu ya mabati huko, tumekula na njave kuanzia saa 9. Oh no. Oh my lord. What? Oh, I'm so sorry. Hawa ni watu wamekwama kwa mabati juu ya mvua hapa. This is the situation in Kahawa ndani. There are some people already missing. Kuna watu walionekana wakibebwa na maji, but there was little that people would have done. It was getting late. And unfortunately, hii maji inaenda kama umeme with a very high speed. So hawa wamelala hapo juu ya mabati ya nyumba. Since wakijaribu tu kumess kidogo, wanaenda na hii maji. So hawa, hii ni familia imelala nje hivyo. Hawa wamelala hapo. Kuna usaidizi so far wamepata. People are stranded juu ya manyumba ya mabati hivyo. So wanakaa hapo mpaka wapate usaidizi. This is the situation. This is the effect of kufungulia maji ambao ni ya dam. This is the effect. So this family, unfortunately, they have to stay there. Lazima wakae hapo mpaka mtu akuje awasaidie. Wako tu juu ya mabati, hawana story. Ndio wale wamelala. Unaona vile wamejifunika. Wamelala kwa hizo mabati from yesterday. Toka hii maji wakati ilianza. Hivyo ndivyo hii familia imekaa hapo. Hakuna place wanaweza enda. Huku hii ni maji inaenda kuenda. Unaona how strong it is. They have no choice. Ndio hao. Hapo ndipo wamekaa. Opposite kuna mto. Kwa nyumba yao unaona vile maji inaenda haraka. So wako tu kwa hizo mabati wanangoja usaidizi. As usual, nobody cares. That's our country. I wish hizo chopa tunaonanga zinaweza kuja tu zirescue watu kama hawa. Huu ni mtu labda ameandikwa job mahali. Bosi wake labda anamngoja. Hajakuja, hajachaji simu imepoa, juu stima ishakatika. So wako tu juu ya mabati na watoto wake na bibi yake. Wanakaa juu ya mabati. Na hii kareta mafati hivyo. Kerea wewe kaweke. Hapo ndipo wamelala usiku mzima. This is the situation. Hawa wamekesha hapo juu ya mabati. Ndiyo, acha ni zoom waone. Mnawaona wako juu ya mabati. Unaona maji vile inaenda huko chini. That is the situation hapa kwa wendani.
This is how things are right now. Unawaona? So there are people who are confirming that waliona watu wakiscream wakibeba usiku na maji. Najua wajui kuswim, the only thing they could do, wali shout tu, watu wakaenda tu wakienda. So we are very sure we might be missing people after this. This is the situation in Kahawendani. We really need help, by the way. This is terrible. This is a family that is trapped juu ya mabati. Na watakaa tu hapo mpaka mvua ishe. This is the situation here. Mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya. Things are not looking so good. This is Kahawendani. Ukiona huku utaona tu hizo manyumba zote. Huku ni Kahawa. Huku ni Kahawendani. Huku ni kwa mtu. Unaona? Huku ni kwa mtu ndani. Hizo wenye unaona. Hii ni boma ya mtu. Hii ni boma ya mtu. Hivyo wenye unaona huku. Unaona hiyo maji? Hii ni boma ya mzee. Hii ni nyumba ya mtu hii. This is someone's house. Hawa kwa mabati wamelala hapo kutoka jana. Hakuna mtu amewasaidia. From yesterday wamekuwa tu juu ya mabati, wamelala hapo. Wamelala hivyo venye unawaona. Hawawezi toka hapo because watabebwa na maji. So they have to stay on those mabatis. Hawana choice. Na the only way unaweza rescue it, it's either you have a boat, kama ile ulikuwa unaulizwa ukichukua huduma namba. Kama una boat, hapa itabidi tu helicopter, ndio mchukuliwa watu wakuwe rescued. The only way they can be rescued from these floods, so hawa wanakaa tu hapo juu ya mabati zao tu wachila hapo, waka usaidizi ikama.